nani anawajibika zaidi katika kupata matokeo? Je, ni mwanafunzi au ni mwalimu? Mimi ni Buri Chandi, kipindi ni Sisi na Wao. Tutawahoji wanafunzi na walimu watuambie. Kwa majina naitwa Madam Amina Chitikitira, au unaweza ukaniita Madam Chiti. Kwa jina naitwa Zaujet Ahmad. Mimi naitwa Mwalimu Kichele. Mimi naitwa Madam Zuhaida Bago. Mada yetu mezani ni wajibikaji wa wanafunzi na walimu katika kupata matokeo mazuri. Wewe unafikiri nani anawajibika hasa katika kupata matokeo mazuri? Wajibu wa ufaulu wa mwanafunzi kwanza ni wote wawili, kati ya mwalimu na mwanafunzi. Wakifanya ushirikiano katika swala hilo, ndio matokeo mazuri yanazalishwa. Ni kama gari na dereva. Kwa haraka haraka ukifikiria utasema na wajibika wote, kwa sababu ni kila mtu anamtegemea mwenzake. Ila ukiingia kiundani zaidi, anawajibika sana ni mwanafunzi. Uwajibikaji zaidi ni kwa mwanafunzi, kwa sababu yeye ndo anayepata hayo matokeo na sio mwalimu. Ni combination ya mwanafunzi na mwalimu ndo anaweza kupatikana matokeo mazuri. Mchakato wa kupata matokeo mazuri hauishii tu kwa mwalimu kutimiza wajibu wake na mwanafunzi kutimiza wajibu wake. Mwanafunzi ana 75% katika kujifunza kwake na kupata matokeo yake. Tunahamisha mawazo kutoka kwetu walimu, tunampatia mwanafunzi. Sasa mwalimu anapokuwa na play part yake kama mwalimu kutimiza zile 25%, uwezi kustruggle mwenyewe kupata 75% ambazo ni za kwako bila mwalimu. Nikifeli huwa anikatishi tamaa. Huwa ananipa moyo mradi niendelee kufanya nini ninachokijua. Kwa hiyo motivation ni kitu cha umuhimu sana ili kuweza kumfanya mtoto aweze kufikia ile 75% ya ujifunzaji wake. 75% kwa wanafunzi zinapatikana kwa njia mbalimbali. Ziko mbinu nyingi ambazo kama walimu huwa tunazitumia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatimiza wajibu wao. Kuna baadhi ya shule ambazo ni kweli walimu wanakuwa wanasababisha matokeo mabaya kwa wanafunzi. Hakuna mwalimu anayependa mwanafunzi apate matokeo mabaya. Unajua akili ya mwanafunzi sometimes inaenda inachoka. Umeona? Ila wenyewe wana methodology zao kwamba mwanafunzi ukifanya hii akiwa kachoka darasani, ukifanya kitu fulani anaenda anafanyaje? Anarudi darasani anakuwa creative. Sasa when it comes to swala la matokeo, mwanafunzi lazima atablame kwa mwalimu kwamba hakunifundisha vizuri. Kwa lazima lawama ziturudie. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mwalimu ame provide kitu ambacho ametakiwa kukifikisha kwa wanafunzi kwa 100% zilizotakiwa kufikisha. Ila timu ikishafungwa, malama zote kwa nani? Kwa kocha. Lakini ukiangalia reality, kocha anaweza akafundisha vizuri. Na pressure hii haianzii tu pale pa kupata matokeo, hata wanafunzi wanapoingia kwenye mitihani. Kwamba mwalimu huku unatamani kama ungeingia na wewe uone jinsi wanavyofanya mtihani. Unakuta mwanafunzi mwalimu darasani anafundisha, yeye anasinzia. Sasa mwalimu mwingine ni anatembea mule mule kwenye notes, anasoma in English, anakutafsiria, imeisha. Ni kweli elimu zao zinaweza zikawa zinafanana, lakini inategemea na njia mwalimu anayotumia kumfundisha mwanafunzi. Yaani waongeze skills katika nini? Katika ufundishaji. Ndio kitu muhimu sana kwa walimu. Ili tuelewe vizuri zaidi, yani jaribu kuriletisha kile unachokifundisha na mazingira yetu yanayotuzunguka.